Tukiwa pale, one day nilikuwa nimetoka kwa shamba, nikikuja kwa nyumba. Nikapatana pale na nyoka, which sikuelewa ni ya nini. Bila kata kupiga nduru, mama ikuja akanipiga kofi sana. Which hata nilisikia kama nimemwagamia, but mimi nikumwagika. Nyoka ilikuwa kubwa juu ilijaa mlango. Ilijaa mlango which ilikuwa. Na sasa sahi ni kwa sababu unaona ilikuwa kavi ni kwa hivi. Yeah, so ile kupiga nduru mama kuja akanipiga kofi. Akaniambia ni nyamaze. Then hiyo nyoka akaamua kwenda kwa ile nyumba yake na hiyo nyoka ikamfuata nyuma. Nikakaa na wasiwasi na kwa hiyo boma for the next 2 weeks. Juu ilikuwa nilikuwa najenda kwenda Kisumu. So before niende Kisumu pia ikabaki kama leo usiku akanituma tena kwa bedroom yake. Kwenda huko naenda kuchukua alikuwa ametuma kibiriti. Kufikoni kasikia masauti si masauti za kawaida. Kwa shile kibiriti kapatana nyoka tena kwa pale kupiga nduru tena. Tena nikapigwa tena kichapo kenye sikuelewa ni ya nini. Kafuta kwa nile nyoka sio nikauja kurealize kumbe vitu vya watu wananiambia kumbe ni ukweli. Kuzikwa sikia kwa watu ati huyu mama ni mchawi sijui na nini basi sikuwa naamini. Juu sikuwa iona anything yenye na relate na uchawi. Tukasubiri kuelekea stage sikupata gari ya kwenda Kisumu. Nikapata gari za Kisiko ndizo zinakuja sana. So nikakaa hapa nikasema no. Yenye nimeona huko jana sisi nikavumilia sisi kama hata kwenda kwa kijana yake Kisumu. So nikaamua kwenda Kisii kwa wale watoke wa kwanza. Niende ni share nao the story. Kufika huko elezea ule sijui alikuwa ni kama anti yake. Kwa boma ito kwa nani kwa Ombaso pale mso Joan. So the guy huyo mama kaniambia ndio tumaisikia kwamba ni mchawi lakini tujisikia kitu kama hii. But yeye kama umeona then ni mchawi basi. So nikakaa pale akaniambia nipeleka shule ufuichi shule sikuenda. Nikamwasa akaniambia sasa utakukinilisha ng'ombe zangu kijipanga utaenda shule. So pale nikakaa tu maisha mazuri ni na nini. Dole mama pia alikunuza pombe. But hapo nataka tujikane uza pombe. Tukaendea kana hiyo maisha tu ile ya uchunge ng'ombe rudi but watoto wake wanaenda shule. So one day tukakuwa na matanga kwa boma ingine, tukaenda tukazika. 4 days later, hapo ni saa maajabu saa zaidi ya nilikuwa nimeona molo. Okay, I remember by then, nilikuwa na around 14, 15 to 16 years. So nikiwa pale, huyo mama aliamua nilikuwa nimelala na kijana yake kwa room, kitandangi kwa hapo, yao jamaa iko hapa, yao ndio kijana yake iko hapo. So the guy waliingia na mapanga na mashoka wakaniambia ni nyamaze. Huko mwa nyamaze wakaniambia ni wafate nyuma polepole nisije kupiga kelele yote. Kutoka pale nikawafuata polepole kutokujua tunaenda kwa kwele kaburi yetu kwa tumezika ule mama. So huyo mama kufika kwele kaburi wakaamua kuchimbwa ile kaburi na maana hizo majembe zao wakaingia wakatoa ile jenazo wakaiweka kando wakachukua ile mwili wakaeka kwa karatasi wakaitoa nguo. So hapo nikalazimishwa niweze kusugua ule mwili. So ikabaki au na mwaga maji mimi nimeinama na sugua ile mso maji inanirukia tu na kila kwenye kulikuwa na shimo kulikuwa rudi kumaanza kuharibika. So zile dudu zimeanza kutoka kuna mbwa ingiza mkono hapo toa hizo dudu yani ilikuwa yani ilikuwa inastua sana. Sababu ni madudu, mtu ameharibika, unasugua hivi ni ngozi inatoka tu. But then nikamaliza, kaniambia songa kando, wakachukua kuku, wakakata, wakamagilia damu, tena nikaambiwa tena nianze kusugua tena. Wakamwaga maji nikasugua na mkono tu bila kitu, nikamaliza, tena nikaekwa kando. So, kwenye saa nikasema lipa kunistua zaidi, ni kwenye sawa likuwa na kata ule mwili. Jajabu kujifunika macho wanaambia lazima uangalie. Lasi hivyo tutakuingiza kwa hii sanduku. Tukuzike ukiwa uhai. So sikuwa na option ile ya kuangalia. Wakata in pieces. Baadaye wakapaka kwa makaratasi. Wakanichukua kanirudisha kwa nyumba wakaniambia so weka zako imeisha. Tukurudishe.
kurudishwa kwa nyumba, nikalala ufuchi, nilipata saa usingizi, sijui ilitokea hapa, nililala.